Taifa la Rwanda liko tayari kuchaguzi wake wa rais na ubunge utakaofanyika hapo kesho Julai tarehe 15. Idadi ya wapiga kura ni 9.5 milioni, inajumuisha wapiga kura 53,000 walioko nje ya nchi. Dan Kanaimba amekita kambi Rwanda aungane sasa hivi ama tuungane naye mubashara tufahamishe na ujiri kwenye matayarisho ya uchaguzi huu. Haimba, uwanjani wako sasa. Naam, asante sana mwenzangu Nick Wambua kutoka hapa jiji la Kigali nchini Rwanda. Ni kwamba matayarisho ya shughuli ya kupiga kura hapo kesho yamekamilika. Jumla ya wapiga kura watakao shiriki ni 9.5 milioni. Kutakuwa na makundi 6 makuu yatakuwa yanachunguza jinsi utaratibu wa kura utakuwa unaendelea. Na kwa sasa nitaweza kuzungumza na aliyekuwa jaji mkuu wa Kenya ambaye sasa ni jaji mkuu mstaafu David Maraga, ambaye anasimamia kundi la waangalizi wa uchaguzi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC, ambaye amekuwa hapa na wenzake, lakini atatueleza tu kwa kifupi hali iko vipi. Chief Justice Emeritus, you have been here since Monday or early in the week. In terms of today, it has been a very busy day for the observer missions. What exactly was taking place today? Yes, thank you very much, Ayamba. We started with a breakfast meeting with the other observer missions, and came together and prepared on how we are going to issue the preliminary statements, and we will be meeting on Tuesday evening to complete that. After that, we have been all over the place. We went to several polling stations in the city. Some of my members went to other places to see the preparedness. And the report I've got back is that this country is very, very well prepared for the election tomorrow. Yes. To the voters, the country at large, depending, you also met the head of security, the police in Rwanda. You've met two presidential candidates. You've had a meeting with the Rwanda's National Election Commission. What is your message to the registered voters in this particular country, having assessed all that has been going on in the course of the day? Yes. In the course of what we have seen, we had met the police on Friday, and today we even went to after going to the polling stations, we went to the National Election Commission headquarters, where the tallying is going to be done tomorrow evening. What the message to the Rwandans is that the institutions concerned with the elections are very well prepared. And for us is to tell them, look, come out in large numbers and exercise your constitutional right. There's nothing that is going to threaten your security. There is nothing that is going to disrupt from what we have seen. So it is important that they come and exercise their constitutional right. Barabara kabisa. This is your first assignment after leaving office? In other areas, not on election observation. There is one I was invited to, but I was not able to go. But this is the one of election. But I've been involved in other areas. Asante kabisa. Thank you very much. Naam, Nick Wambua, ndivyo hivyo. Kwa hivyo hapa nchini Rwanda, kesho asubuhi shughuli ya kupiga kura itakuwa inaanza rasmi. Wale ambao wako nje ya nchi, kwa mfano Kenya, wameshaanza kupiga kura tayari. Tumeona jijini Mombasa, jijini Nairobi na maeneo mengine. Jumla ya wapiga kura 53,000 wamesajiliwa kupiga kura nje ya nchi. Kwa hivyo kutoka hapa Kigali, Rwanda, ni hayo tu kwa sasa. Kwako studio. Asante sana Haimba, bila shaka mtazamaji utakuwa unafuatilia taarifa hiyo kutoka Rwanda hapo kesho panapo majaliwa.